Unataka kuniambia hii hapa hii taifa sana kama bandani haidi ya taifa au kama anod tena mtaa wote utakuwa. Kuna madili fulani nataka nipige mara moja hapo. Kwani nitakuwa na msuri balaa. Eh, ah wewe mashikali. Wewe vipi? Pas. Kwa poa. Mambo na kijijini huko saizi imeshakuwa saizi. Naona hata majimu fresh. Ah huko kama kawaida. Na ndo zangu. Ngoja basi kwa mpo. Bado hapo. Kama na wewe unataka. Ah, basi ngoja nitoe mzigo wangu mara moja ndani afu nijirudi. Ehe, fresh. Haya tena sasa kama nilivyokuelekeza. Sawa. Nafikiri hapo. Ule uzito umeshapungua, ule ulikuwa kidogo. Sawa. Huu umeshaongezeka. Kwa hiyo pia na nguvu nyingi inahitajika. Sawa. Sasa kwa kuwa ile step ya kwanza tumeshapita. Sawa. Hii sehemu ya pili. Sasa sehemu ya pili kama nilivyokuelekeza kwamba na uzito unaongezeka. Basi kujua kwamba kweli kijana wangu umeshaiva. Hebu anza na hilo tone. Nianze na hili. Shika namna hii kama mwewe anaposhika kifaranga hivi. Wewe hivi. Haya linyenyua. Kisha lileta hapa ndio unapindua mikono. Sasa hapa katika balance sio angalau nisogeza hapa kidogo. Wewe shika pale. Manake sehemu moja isizidi. Yaani ukizidi sehemu moja manake upande mmoja utajaa. Na pia huwa itakushinda kunyenyua kwa sababu upande mmoja utazidiwa. Haya tena. Hapa. Haya. Hatua ya pili unaoleta mpaka hapa. Hatua ya tatu. Haya ndo unaupeleka sasa juu. Haya. Twende. Mwalimu huyu kijana wako anakaa. Nyenyua, jikaze. Jikaze, piga hata moja. Kuna kitu kidogo kinamuumbisha hivi. Ah, shusha. Twende moja, shusha. Shusha jitahidi. Ya pili. Ajana tizi kabisa mwalimu. Ya pili. Yaani ajana tizi hata. Ya pili, jitahidi. Ah, usije ukadondoka, jitahidi. Ila pili mwalimu una kijana kabisa. Mwalimu, kijana gani huyu? Huu ni uwaji. Kijana gani huyu? Huu ni uwaji. Usio kijana, mwalimu. Usiseme huyu sio kijana. Hapana, hapana. Sio kazi hii ya kufanya. Yaani basi. Sasa kwa usiniambie kwamba yani kijana sikilizeni. Hapana, mwalimu. Wewe umemfundisha miaka gani? Miaka mingapi huyu? Usiseme hivyo. Hapa hata tu unaweza shangata tu 5 hapo ufikishe. Hata hapa sisi hapa yani kwa umri nilionao mimi. Hata nikisema ni wewe una umri mkubwa lakini mimi ukiniangalia mimi na umri mdogo. Lakini hii mwalimu wangu amenifunza siku mbili tu. Yaani mimi niko ukaweza kunyenyua hiyo. Niko fresh. Aka. Basi. Sikilizeni jamani. Ngoja nikufundishe sana. Mimi kwa ninavyokuona wewe na mimi hapa nilivyo. Sawa. Mwalimu una kijana. Au una kijana? Mwalimu. Yaani bora nimekuja mimi hapa. Hii ilikuwa ni hatua ya pili ndo ana. Mimi nampa 5. Ya kwanza ametumia. Ya kwanza ameshapita. Mimi nampa 5. Kama ametumia kwanza kwa nini akamwangaisha aka? Aka kakitoto kabisa gani? Mimi nampa 5 tu. Akipiga 5. Hapana. Na 5000 yangu. Mwalimu, yani mimi sisipendagi dharau hata kidogo kwa hizi. Hii hamna kidogo. Kwanza irudisha. Yaani mwalimu sisipendagi dharau watoto kama hawa. Mimi hapa nimekuja kijijini kuwasalimia wazazi. Lakini nashangaa masuala paka huko na kuna yenye pesa. Mimi yani haya. Haya sisi tumekulia. Haya tumekulia kabisa. Wewe unapiga ngapi? Hiyo tu. Mia moja hapa nakupigia fresh tu. 100? Kwa hiyo hizo hela unahesabu kwamba uweke kabisa una uhakika. Yaani mimi sitaki mchezo. Mimi sio. Yaani mimi kajua labda kijijini kidogo sitaikuta. Kumbe naye ameshaendelea hata kwetu. Sisi huko town huko tunakoishi sisi ndio wetu. Yaani namkia. Una kidogo mwili kidogo unaweka sawa. Unaona? Sawa. Lakini huyu kijana wako yani umempiga tizi muda mwingi alafu hamna kitu. Sasa wewe? Pamoja na mwalimu wako, mwalimu wewe kula hii kwa sababu wewe ni mwalimu namfundisha ujinga huyu. Wewe kula kwa 5000 wewe. Huyu mwalimu useme hivyo. Kijana wako huyu kwa kuwa yeye bado haelewi. Useme hivyo jamaa. Chukua hii 4000 kwa dharau. Ah, aliaka. Kwa wewe ili unaniambia kwamba unapiga ngapi? Huyu kijana wako kwa kuwa sijamwona kazi anayoifanya, basi naomba arudie. Arudie ili na mimi naofanya ninavyomfundisha au inawezekana mimi nikawa mwalimu wake, maana wewe mwalimu naona unamfundisha kabisa ujinga kabisa. Basi hata tuone, naomba mwalimu rudie, maana mimi kwa nipo safarini nimekuja tu sijaende. Sielewa kilichoendelea. Nipiga tawalao 5 kwa sababu hata kama kija mtu yeyote hapa akifika hapa kweli akiona eti kwa mwili wangu mimi huyu hapo na huyu bwana mdogo hapo anapiga zaidi yangu. Nitakuwa mimi nitafezeka, ni bora tu nibaki nikaacha nikaenda tu kulima. Sio wewe utafezeka, ni wewe na mwalimu wako. Tutafezeka kweli na wewe mwalimu wangu. Tunaonekana kama vile ni haunifundishi vizuri. Basi nipiga tawala hata angalau 5 za heshima kidogo za adabu.
Ulisema nashika nashikeje hivi? Ehe, hivyo hivyo. Ah, hivi. Ah, hivyo ulivyo kumeshika vile vile. Yes. Haya, hatua ya kwanza kifuani. Hakikisha mkono mmoja unyenyuke. Maana ukisha nyenyua mkono mmoja mwingine utakuzidi. Haya, twende juu moja. Haya, shusha moja. Ya pili. Jana wangu utamua kabisa. Utamua. Mwalimu. Na kuonea wangu utamua huo kijana. Yaani utamua kabisa. Ya tatu, koma ya tatu. Ya tatu hawezi kufisha huo. Kwa mwili. Koma ya tatu. Kwa mwili hawezi. Huu bado mchanga. Ya tatu koma, koma, koma. Unataka kudharaulike. Wewe na mwalimu wako mtadharaulika wote. Wote tutadharaulika. Ah, ya tatu. Kweli kijijini. Ya tatu koma. Kweli kijijini maendeleo bado sana. Hey, yaani kijijini hapa bado maendeleo hapo nyuma. Yako nyuma sana. Bwana. Yaani ka kitu kadogo haka kanashinda vijana wangu hapa kweli. Hapana, kwa kweli. Hivi shambani mnapeleka? Ah, shambani na zoezi ni. Sasa kama shamba, yaani jembe anashika tu zote tena tumerahisisha kabisa. Tumerahisisha kabisa. Ah, sasa wewe. Yaani hii kazi ndogo sana hii. Unasikia wewe dogo? Eh. Wewe ili kwanza utakiwi kwanza nalo. Wewe ili ni kuruhusu kupiga hili hapa. Lazima nione kwanza kwenye lile pale. Ah, kwenye aka hapo kwa maji unakaweza. Kwanza hii hapo umeweka ndogo. Unajua mimi kwa ninavyoiona hii naona ndogo kabisa. Ah. Ili sawa yote hayo tuyajue. Kwanza naomba kwanza utangulie na hapo. Upe mwili joto. Huyu mwalimu anaza dharau sana. Yaani pamoja na wanafunzi wake mnadharau mno. Nadharau. Aya, kwanza sawa. Hebu nikuone kwa haka unapigaje. Aka, kachangaka. Eh. Ah. Jamani, kama sio dharau ni nini wale? Yaani kwenye jimu hakunaga kitu chepesi. Sawa. Hata kakiwa kepesi bado katakutesa. Yaani hapa mwalimu toka nimekuja kijijini hapa, yaani nimeonesha dharau ya hali ya juu. Piga hata nne yako nikuone, nione sasa upigaji wako unapigaje kama unajua. Yaani katika ani yaani vitu vinyani naona kabisa ni havifai ndio hivi hapo. Unaona mwalimu yaani yaani hivi yaani hapa unanionea kabisa yaani hapa. Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo sio size yako? Sio size zangu hizi. Size yako ile kule. Yaani hizi hapa huwa kuna dogo moja ni mdogo sana huwa namfundisha utu tunani yani hii hapa kwa ajili ya kulalia tu. Hata kama hivi. Unaona? Aka. Hapo mwalimu na dharau. Pamoja na mwalimu wako lakini na dharau. Na dharau. Wewe kama hako unaona na kudharau basi njoo huko. Unaona yani yani una jana wako unamwona? Unaweza. Bwana mwalimu. Eh? Ubwa mdogo anajua. Nishaanza kumuona. Ubwa mdogo anajua. Yani yani usinione kwa mwili huu lakini nguvu nilizonazo ni za ajabu sana. Unajua? Sawa. Za ajabu sana. Kwanza yani wacha tukuone kwa hiyo. Unajua yani kweli. Wacha nikuone. Kwenye wewe unamfunza mafunzo gani huko jana wako? Malaki hii hapa. Eh. Cha kwanza inatakiwa kwanza kwa sababu inatakiwa upige kwanza shoulder, ushtue shoulder yani easy huko. Izaumu. Eh, hizi mabega. Umefanya sana hizi. Mabega, umefanya sana. Tuone nionyeshe mwalimu wako alipokufundisha mnavyokuwa yani, mnapiga hiyo mabega kwanza kutengeneza. Kwanza cha kwanza mwalimu. Kipindi ndio unaanza hizi kazi. Alisema unashika hapo. Ehe. Kishashika hapo, unanyunyulia hapo. Sawa. Ehe. Afu kishanyunyulia hapo na unaipandisha juu. Anajua mwalimu, anajua. Unaona? Anajua nchaya. Kwa hiyo hata nilipomuona kijana wako anazembea eti anapanisha. Maelekezo hiyo nipa mimi hata kabla hajafika. Yote yani sijaelewa kabisa. Sasa piga ili nikuone mwalimu wako jinsi alivyokufunza. Yaani kazi ba. Piga nikuone mwalimu wako alivyokufunza. Yaani katika kazi yenyewe nasikubali hizi hapa. Unaona? Hizi kazi. Haya ya kwanza piga hata tatu. Tumekulia sana. Haya piga ya kwanza. Sana. Twende ya kwanza. Sana. Ah, usichoshe hadi tuishie humu ili isifike huku chini humu. Mwalimu wako alikufundishaje hivyo? Kama kweli ni mwalimu. Haritita. Mwalimu wako ndio alikufunza. Mwalimu wetu sisi. Haikuwa hatari. Haikuwa hatari. Hatari sana. Unajua? Mwalimu sasa kuna kitu nimekosea. Umekosea? Utaratibu ambao tulipangiwa sisi. Unavua shati. Unavua shati. Unaona kabla hujaanza kazi. Unavua shati. Ndio utaratibu tuliopangiwa kwa kwenye mafunzo. Wacha nione. Au kishaa hivi.
kwanza una unaleta. Jamani. Oh haleluya. Piga, piga. Usione kidogo kidogo. Lakini mambo yake ni makubwa. Nilikwambia hivi vitu bwana vinaanza stage moja hadi nyingine. Wewe umekurupukia hapo tu. Hiyo ilikuwa sio size yako. Eh bwana. Umeona Jimu alihitaji utani. Usiju kasema haka kadogo wala nini. Kwa hiyo tukitoka mjini, sio kwamba ndio na nguvu. Kwa mjini ndio hakuna nguvu kabisa. Haya twende. Piga, piga mbili, piga mbili, piga mbili. Yani nimetoa lango 10,000. Neti kweli nishindwe. Hapana. Haya piga ta mbili. Sio ngumu. Mama, mwanafunzi wako yuko wapi? Mwanafunzi. Mwanafunzi. Koma, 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 koma. Utanirudisha hata 2,500. Na nauli. Ah, hapa ni kwangu kuja kumsaidia tu mama kazi fulani. Hapo kesho kutwa na nauli. Haya nyenyua ya mwisho, ya mwisho. Ya mwisho basi. Mama yako. Nyenyua ya mwisho. Hapana. Muona mwalimu? Muona? Nilikwambia ndo dharau hazitakiwi. Usije kafiri hili. Unapiga piga tu kirahisi. Muona? Nisha kwambia dogo. Usidharau wakati kitu hujakifanya kabisa. Mwalimu mwani hapo. Yeah. Sasa nauli tushaje. Unasikia? Nauli yako ushawekee, ushaweka. Piga hapo, hii ni kama kamari. Piga ili uweze manake sawa. Umekuja na dharau, mbwembwe nyingi. Hivi sina hata 100 wewe. Sina hata 100. Muone. Sasa hapa nauli ndaikuta wapi mimi jamani? Nauli ndaikuta. Kafanye kibarua. Ili nauli upate nyenyua hizi tatu. Tatu. Kwa nini unahurumia rangu mwanangu? Tatu. Nionyesheni kabisa. Unarudishia. Hela yako ipo. Inarudishiwa. Niangalieni kabisa mwanangu. Na mimi ulionipa hii hapa. Piga tatu unarudishiwa hela yako. Ili siku nyingine usidharau hivi hapa hela zako. Sawa. Hiki nyingine usije ukadharau kitu ambacho unyeki. Kwanza mdomo nilikuwa naonesha tu kama udhaifu. Unajua? Mwalimu alivyonifunzaga kipindi cha kwanza. Sasa hapa ndo naingia kwenye rasmi sasa. Mmeshanidharau. Nimeshaona kwamba nyinyi vidogo vya hapa mnadharau. Nazarao. Sasa ngoja. Nionyeshe kwamba vijana wa mjini tuna nguvu. Tena powers kwa Kiingereza nasema lucky shot. Unaona? Lasata. Yes. Hesabuki. Ukipiga 3 unarudishiwa hela yako. Nyanyua kabisa mkono unyoke. Unyoke kabisa huu mkono. Haya. Haya piga. Hiyo tunaanza. 1. Anyanyua. Nyenyua. Nyenyua. Utaenda mjini kwa mguu. Nyenyua. Haleluya. Nyenyua. Kijana, utarudi mjini kwa mguu. Mwalimu naomba nihurumie tu. Nipe hata 2,000. Hiyo ishakula kwako hiyo. Yaani rudishie wewe mama. Potelee tu muda bwana. Wewe chukua Jimu tu. Kaoge sisi tuondoke. Chakula kwako. Kapige vibarua utapata nauli ya kurudia kwako. Kweli hapa ni mama ndamwambia kwamba nime aliniagiza nela nani ya sabuni. Kaa pembeni. Sijamnulia sasa ndafanya. Kaa pembeni huko. Nimeshakula kwako. Umekuja na mbwembwe nyingi afu kumbe hujui kitu. Jambo litwambia mimi na mwanafunzi wangu. Tunafundishana ujinga. Hivi sasa nikauza simu yangu sasa nikauza. Ile pale simu yako ile. Labda hata simu tukupe nauli. Hivi hapa shilingi ngapi? Yaani mmangu ndo ndani mpe hela. Nauli mpaka mjini shilingi ngapi? 15,000 mpaka da. 15,000 mpaka da 15,000. Ah watu kuchangia changie basi. Asante sana. Watu niuze hata simu. Nipate nauli. Shilingi ngapi hapo? Changie changie hapa sepe. Ila simu yangu inaniuma. 9,000. Simu yangu yani ninwaga bei kubwa. Hii inakuwa shilingi ngapi? 14,000. Ah 15,000. Hii akula mandazi njiani. Ah tembea. Ila simu yangu nyingine usipoteze simu. Ah tembea. Usipoteze sawa? Ah poa potea. Shanunua hata likipotea si ya kwetu. Sasa mama ndamwambia je? Ah potea simu shachukupata mauli yako rudi kwenu. Unakuja na mbwembwe. Mimi mama hivyo ndani. Potea bwana kama angalia huko ndani. Kwa mwalimu mimi naweza kulikata hivi. Baba. Ah wewe unaweza kulikata hivi. Baba ameondoka. Ni hii hapa hii. Sawa.